Niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kwamba hii sio mechi ya mpira wa miguu baina ya Simba na Al Ahli. Haya ni maisha ambayo tunaanza kuyaishi kuanzia hii leo mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Ni maisha kwa sababu ni tukio jipya barani Afrika, ni tukio jipya duniani, ni tukio jipya nchini Tanzania. Na ni lazima tuishi kwenye mtiririko huo wa upya wake. Na sio tu jipya, ni tukio zuri na tukio kubwa ambalo ndani ya wiki hizi mbili ndio tukio pekee kubwa lenye thamani barani Afrika. Michuano ya African Football League hapo awali ilikuwa inatambulika kama Super League, lakini baadaye wenye mamlaka wakabadilisha jina na kuitambua kama African Football League. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari tutumie zaidi African Football League. Japo Super League ni nzuri na rahisi, lakini brand name ya mashindano ni African Football League. Na jukumu letu sisi kama wa Afrika ni kuilinda hiyo brand ya African Football League. Hii ndio michuano mikubwa zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye thamani zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano bora zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye mvuto zaidi barani Afrika. Na hii michuano inashirikisha watu bora pekee. Na watu bora pekee tunaowazungumzia hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla tunaizungumzia Simba Sports Club. Ni wajibu na jukumu la kila Mtanzania, apende ama asipende, hadharani ama kwa kujificha chumbani, aishukuru Simba Sports Club kwa kuleta African Football League hapa Tanzania. Haijaja bahati mbaya, ni kutokana na ubora wetu Simba ambao tuko nao, ubora ambao tumeuwekeza kwa muda mrefu. Watu wamevuja jasho, watu wametoa damu, wamepoteza fedha, wamepoteza muda kuifikisha Simba hapa kwenda kucheza African Football League. Wakati wanapanga timu za kushiriki, waliangalia timu zenye thamani, timu zenye mvuto na timu zenye ubora. Ndio maana ukanda huu wote wa CAF wakaiona Simba peke yake. Kwani Kenya hakuna timu ya ligi kuu, Zambia hakuna timu ya ligi kuu, Uganda hakuna timu, Rwanda hakuna timu, kote huko kuna timu. Lakini kwa nini Simba Sports Club? Ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Wala hawajaangalia umri. Kuna watu wazee zaidi hapa Tanzania hawajapata nafasi ya kwenda kushiriki African Football League, amepata Simba Sports Club. Ni kwa sababu ya ubora wetu. Kwa ni jambo lenye thamani kubwa, ni jambo la maana ambalo kila Mtanzania kwa nyakati yake anatakiwa akae na kusema asanteni na hongereni Simba Sports Club. Niseme wazi kwamba leo ni siku kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu tunaenda kuweka wazi vitu kadhaa vya msingi kuelekea kwenye mashindano ya African Football League. Na mwanzo kabisa, kabla sijaeleza kitu kingine chochote, tungependa kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini tunaishukuru serikali? Kwa sababu nyinyi wote ni mashahidi wa matengenezo makubwa ambayo uwanja wa Taifa umefanyiwa maalum kwa ajili ya mechi hii ambayo Simba inaenda kucheza tarehe 20. Lakini pia tungependa pia kusema wazi kwamba pia Simba kwa namna yake pia imetoa mchango wa kutosha tu kwenye matengenezo yale. Kwa hili nao turudishie shukrani kubwa mashabiki na wapenzi wa Simba kwa kuwezesha hili kufanyika. Hili ni la awali. Lakini la pili ni kwenye vyombo mbalimbali vya serikali ambavyo tumekuwa tukiendelea kushirikiana navyo. Kwa sababu ujio huu ni mkubwa sana, tuseme wazi kwamba inatarajiwa kwamba rais wa FIFA awepo, rais wa CAF awepo, marais wa vyama vya michezo vya mpira wa miguu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika watakuwepo. Kwa hiyo ni ugeni mkubwa sana ambao unashirikisha pia maeneo kadha wa kadha ya taasisi za serikali, ikiwemo uwanja wa ndege, ikiwemo usalama na maeneo mengine mengi, uhamiaji na maeneo mengine mengi sana. Kwa hiyo pia tuwashukuru kwa msaada wao mkubwa ambao hadi sasa hivi wanaendelea kuutoa. Mashindano kama haya ni vizuri wote tukajua kwamba yanafanyika siku moja na ufunguzi wake unafanyika Tanzania, lakini maandalizi yake ni ya muda mrefu sana na inashirikisha watu wengi sana, na nyinyi waandishi wa habari mkiwepo. Sasa tungependa pia kuzungumzia upana wa mashindano haya. Kwa nini ni muhimu na kwa nini inabidi muyaandike kwa upana sana na kuyazungumzia kwa upana? Tunatazamia watu kutoka mikoani kufika kwenye mechi hii, na hii ni muhimu, na ndio maana mmeona jana tumekuwa na mkutano na shirika la ndege la Tanzania ambao tunajua kwamba watakuja na ofa maalum kwa ajili ya watu kusafiri kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kuja hapa Dar es Salaam. Lakini jingine la pili ambalo lina msingi ni kwamba tutakuja na ofa nadhani za watu wenye vyombo vya usafiri, mabasi. Na tungetumia fursa hii kusema wale watu ambao wangependa kuwasiliana nasi ili wawe sehemu ya kampeni hii ya kuweza kusafirisha mashabiki kuja Dar es Salaam kutoka mikoani, tutawashukuru sana. Tunaamini ni fursa pana kabisa ya kuweza kukuza uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania pia.